kazi bora, moja kati ya kazi ambazo watu wengi inawezekana hamjaipata, mimi nikuletee moja ya kazi nzuri sana ambazo zimetoka mwaka huu. Tariki moja ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 tumepata nafasi ya kusikiliza wimbo wa Mimi ni Nani Bwana. Nasaka nikuulize wewe ambao unasikiliza kupitia Massive Entertainment, wewe ni nani? Wewe ni nani? Hebu sikiliza jinsi vijana wanakuambia. Kuna nini nilichofanya mpaka kuwa siku ya leo? Wengi tulioanza nao mwaka ule, lakini leo hawapo tena. Huu wimbo nimepata nafasi ya kusikiliza wimbo huu kuanzia mwanzo hadi mwisho, nimepata nafasi ya kuutizama pia. Ningekuomba na wewe ambao unasikiliza nikwambie, kwanza, moja kati ya kazi bora sana ambazo zimetoka mwaka huu ni hii kazi ambayo tunaitizama hapa na kuisikiliza. Sasa nikukaribishe uweze kukaribia kwenye channel yetu na kuingia kwenye channel hii uende kusikiliza ni kitu gani ambacho wamekihimba na kitu gani ambacho kinaendelea kwenye wimbo huu wa Mimi ni Nani Bwana. Yes. Huyu ni Papa Masifu na kuambia Mimi ni Nani Bwana, na wanakuambia wewe ni nani, wewe ambao nisikiliza. Sasa mimi sina mengi ya kusema, nataka uingie kwenye channel ya Umoja Kwaya uende ukasikilize na ni kitu gani ambacho wamekiimba kwenye wimbo huu bora sana kabisa. So hayo ni machache ambayo nimekuletea kwa siku ya leo.